vyanzo vyote tunavyotegemea kukusanya na kutumia kwa mwaka husika, ambapo vyanzo hivyo ni mapato ya ndani ambayo tunakisia kukusanya shilingi bilioni 8 na milioni 674. Kuna ruzuku ya matumizi mengineyo kutoka serikali kuu ambayo tunakisia kupata shilingi bilioni 1 na milioni 844. Kuna ruzuku ya mishahara kutoka serikali kuu ambayo tunakisia kutumia shilingi bilioni 39 na milioni 890. Kuna ruzuku ya miradi ya ndani, yaani fedha za ndani ya nchi ambazo tunakisia kukusanya na kutumia shilingi bilioni 6 na milioni 497. Na mwisho ni ruzuku ya miradi kutoka serikali kuu lakini fedha za nje ambayo tunakisia kukusanya na kutumia shilingi bilioni 4 na milioni 210. Kwa hiyo vyanzo hivyo vinatengeneza bajeti kuu ya halmashauri ambayo inafikia shilingi bilioni 61 na milioni 117. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya makisio ya bajeti hii kwa mwaka wa fedha 26/27 ni sawa na ongezeko la 18% ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2025/26 ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 51 na milioni 936. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango na bajeti ya mwaka 2026/27 yameandaliwa kwa kutumia ukomo wa bajeti wa mwaka 2025/26. Hivyo, kwa kuwa bado Wizara ya Fedha haijatoa ukomo wa bajeti kwa mwaka 26/27, mapendekezo haya yanaweza kuongezeka ama kupungua kulingana na maelekezo yatakayotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na ukomo wa bajeti utakaoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 2026/2027. Kwa niaba ya Mkurugenzi Mtendaji Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti, tunaliomba baraza lako kupokea na kutuidhinishia matumizi ya kiasi cha shilingi bilioni 61,117 milioni 499,965 kama inavyoonekana katika michanganuo iliyoambatanishwa kuanzia ukurasa namba 19 hadi 88. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Jumla bilioni 61 milioni 117,499,965. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, lakini vile vile tumepitisha bajeti ya TARURA kwa mwaka wa fedha 2026/2027 na vile vile tumepitisha bajeti ya RUWASA kwa mwaka wa fedha 2026/2027. Ni vizuri tuwepo na utafiti wa kutosha kuibua vyanzo vingine mbalimbali, tusio tunaendelea kustiki kwenye vile vyanzo vilivyopo kwa kila mwaka. Lakini pia yake, wakati kwenye baraza lililopita kulikuwa na utaratibu wa kutafuta vyanzo vingine, hasa kwenye hifadhi yetu ya Serengeti, kwa mfano airstrip zilizopo kwenye hifadhi, kwamba tulitegemea kwamba hivyo viwanja vya ndege ambavyo viko hifadhini, basi kwa mwaka huu wa fedha, mwaka huu unaokuja wa fedha, tulitarajia kwamba katika viwanja hivyo iwe ni sehemu ya vyanzo ambavyo vingeanza kutekelezwa kwa kipindi hiki, lakini naona bado. Lakini maana yake tusipokuwa na ufanisi wa ukusanyaji, maana yake kila chanzo tunachokusanya kwa mwaka huu, mwaka kesho utakuta kuna mabadiliko, kwa maana kwamba kimeshuka. Maana yake ni nini? Ni kutosimamia mikakati ambayo tumeionyesha kwenye bajeti zinazoendelea au bajeti zinazotekelezwa zilizopita, kwa mfano 24/25, 25, 26. Sasa basi, ushauri wangu nini kifanyike? Ninashauri kwamba tuwe committed na ukusanyaji wa mapato na vitu vingi, yani vyanzo tunavyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini hata afisa biashara mwenyewe alikiri hapa mbele ya kamati yako kwamba vyanzo hivyo kweli hawajavibaini vyote, ingawa na vingine tulikuwa tunawaongezea, na hata kama wamevibaini basi makisio waliofanya ni ya chini.
Kwa hivyo, kwa sababu majibu ya wataalamu yalionyesha kwamba pamoja na vyanzo hivyo kuwa chini havituzuii kukusanya au kuvuka lengo, kamati imeelekeza vyanzo hivyo vyote vibainishwe, vikusanywe. Lakini tumekwenda mbali mheshimiwa, tukasema ni lazima afisa biashara na halmashauri kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi iwe na data ya wafanyabiashara wote katika halmashauri yetu, ili tuweze kujua wafanyabiashara wangapi tunao na wanalipa kiasi gani cha mapato. Ni kweli kabisa kama anavyozungumza mheshimiwa wa mbalimbali, mapesa ndio injini ya halmashauri. Kama hauna fedha huwezi kuendesha halmashauri, mheshimiwa mwenyekiti. Na ukiangalia hata wakuu wa idara, bajeti ambazo wamejiwekea ni bajeti ndogo kulingana na majukumu wanayoyafanya, lakini tukikusanya zaidi tutawaongezea fedha ili waweze kutimiza majukumu yao vizuri. Lakini tutapata fedha ili 40% tuweze kupeleka kwenye miradi ya maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, nafikiri hili tuliliweka vizuri. Kikubwa ni hilo tu, kwamba tuendelee kuzingatia kwamba watumishi watoke nje, watoke maofisini, waende site, wakabainishe vyanzo vyote vya mapato na wasimamie kuvikusanya, na pale ambapo mheshimiwa madiwani wanatakiwa kuhusika kuwasaidia, basi hiyo rumu itolewe ili waheshimiwa madiwani kama sehemu ya halmashauri waweze kusimamia mapato na waweze kupatikana. Swala la madini ni mwarobaini mkubwa, lakini pia inatakiwa tuliangalia kwa makini sana. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi natoka kwenye madini ambayo kwamba tayari ilikuwa ni aibu sana kusema kwamba tayari bado lina changamoto. Changamoto ipi? Kwa sababu tayari mheshimiwa mwenyekiti, ardhi ni ya kwetu ya Serengeti na madini yanatoka kwetu na planti tunazo. Hata kama kuna erosion ambazo kwamba tayari watu hao wanahitaji kwenda kuchangiwa Tarime, lakini pia wanatoka kwa kibali maalum. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi niseme jambo moja, kwamba tujikite sana, kile ni kipato kikubwa, kinaweza kikatuongezea kipato kikubwa sana katika wilaya ya Serengeti. Mheshimiwa mwenyekiti, makarasha na mialo kwa wilaya zingine, mwalo kwa mwezi unatozwa shilingi 10,000, lakini pia na karasha kwa mwezi tozo yake ni shilingi 10,000, lakini bado planti kwa mwaka huwa zinatoa 1,500,000 kwa mwaka planti. Ina maana kwamba ni lazima tu wataalamu waangalie vizuri ili kuainisha kwamba namna gani tunaweza tukawa na mapato ambayo kwamba yanaweza yakawa yanakidhi. Lakini bado service levy kwa uzalishaji wa mtu wa kawaida, kwa mfano kama mwaka jana na mwaka juzi, maji moto ilipata makilo mengi kweli kweli, ambayo kwamba ilipaswa halmashauri kuwa na kipato kikubwa kuzidi vitu vingine ambavyo kwamba vipo. Mheshimiwa mwenyekiti, huwezi kumwambia diwani asimamie mapato kama mimi natoka na Agusi, yaani napokwenda mbali sana ni kuja Mgumu, halafu unaniambia nisimamie mapato. Mwingine anatoka Kisaka kuja mbali ni Mgumu. Hatuwezi kufikia ufanisi wa halmashauri kama madiwani hawatatoka nje ya Serengeti kwenda kujifunza na kuona wengine wanafanya nini. Na hususan tunapoenda huu mwaka 2026 2027, wananchi wetu wanakuwa na mategemeo makubwa ya kuona tukitimiza ahadi tulizozitoa, lakini pia kutimiza changamoto nyingi ambazo wananchi wetu wa wilaya ya Serengeti wako nazo. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, kwa namna ambavyo mimi nimeona makadirio haya na vyanzo hivi, naona wakati mwingine kwa changamoto zetu tunaweza tukamaliza miaka 4 kwa maana au miaka 5 kabla hatujatimiza matakwa ya wananchi wetu na hasa zile changamoto kubwa. Mheshimiwa mwenyekiti, nikiangalia hapa kwenye ukurasa wa 20 kwenye chanzo cha mabucha, naangalia hapa hata vijijini kwamba ni bucha 15. Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye kata yangu tu kuna mabucha 3. Sio kata yangu tu, kijijini kwangu napokaa kuna mabucha 3. Sasa sijui kwa waheshimiwa wenzangu na kata zingine kwamba huko kutakuwa na mabucha mangapi. Sasa kwa namna hii, mheshimiwa mwenyekiti, sio rahisi tusogee
na tulihitaji kwamba bajeti yetu pia ingekuwa kubwa kidogo ili tuweze kutimiza ahadi na changamoto nyingi sana za wananchi wa wilaya ya Serengeti. Kama baraza tumejipanga vizuri na tuko imara kuhakikisha tunasimamia mapato yetu ya ndani, maana tusipokusanya mapato hatuwezi kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo sisi kama madiwani tumejipanga, na nyie wataalamu tuwaombe sasa mtupe ushirikiano, maana vipo vyanzo vingi viko kule tunakotokea, hususan minada, tunajua uhalisia. Kwa hiyo tunaomba mtupe ushirikiano wa dhati ili tuweze kukusanya. Na mara zote ulipaji wa kodi huwa sio lelemama. Sisi ni wawakilishi wa wananchi, lakini hatupaswi kutetea wale watu wasilipe kodi. Tunapaswa kuwa na jukumu la kuwaelimisha, pamoja na wataalamu wetu wana nafasi hiyo, ili watambue kwamba kulipa kodi ni wajibu wa kila mtu. Lakini vile vile hapo awali TRA ilikuwa kama ni adui kwa kila mfanyabiashara, lakini baada ya TRA kutenga muda mwingi wa kutoa elimu kwa wafanyabiashara, sasa hivi TRA imekuwa ni chombo rafiki kwa wafanyabiashara. Hata sisi halmashauri basi tukitumia maelezo hayo ya kwenda kuwatafuta wale watu na kuwapa elimu, kati ya 100 wakikubaliana na sisi wakatufuata watu 70, tutakuwa tumepiga hatua.